Kuna wengine tutoka hapo tutasikia kwenda toilet sana usikope. Amina. Leo tunatoka kwenye kila ngome iliyoko mtukufu. Wakati tunavunja hapa kuna watu watasikia. Kwa makini kuna nafsi za watu zitapokonyoka kwa kasi ya ajabu sana. Nyota za watu zitaachiliwa kwa spidi kubwa sana. Amen. Kwa hiyo kinaweza kutokea kitu chochote wakati zoezi hili linafanyika. Toa kule mlangoni mwa makini, pepo yatapiga kelele. Kaeni nao na watu vizuri. Lakini pia mkono ndio kuna upako utapita kufungua hapo kwa kasi kubwa. Makarobo sakaraba. Yes Lord. Katika jina la Yesu. Nazareth ile hai katika jina la Yesu. Naagiza mapepo majini na magonjwa yote kujisalimisha sasa hivi. Yote kujisalimisha sasa hivi. Popote walipojificha. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu nairuhusu kupita. Saidia huyo. Saidia ni watu haraka haraka. Damu ya Yesu inaanza kupita. Ndio hii inaanza. Asante. Mwingine leo tumikono yako tu. Ndio inaanza. Hiyo ni miguu ilifungwa chochote. Hapo hapo ilipo. Hapo hapo ilipo. Haya twende. Kimbia. Pepo. Kimbia kwenye miguu. Kimbia kwenye tumbo. Kimbia. Ni saa ya kutumia. Ndio tumikono yako fungwa pe. Raba kataria ba. Yes Lord. Yes Lord. Popote ulipo uwe chini. Makata. Maimuna suge. Kimbia. Achia. Achia, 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 hapo, kamata na huyo, achia, saa ya kutubia, kamata, pale nyuma, kamata, kwa jina la Yesu, haya, kimbia, saa ya kutubia, hapo hapo, kamata, kwa jina la Yesu, na tuna moto, hapo hapo lipo, saa ya kutubia, Mungu anasema, kimbia, kwa jina la Yesu, haya, kamata na huyo, Roho Mtakatifu, kamata na huyo, Roho Mtakatifu, kamata, kamata, kwa nyuma, kamata, kwa jina la Yesu, walioungamanishwa na madhabahu ya kipepo ni saa ya kuachishwa, saa ya kutenganishwa, wanaanza kutenganishwa. Ndio hiyo hiyo hapo ukamata, ndio kamata na hiyo Roho Mtakatifu, saa ya kuachiliwa kwa watoto. Nguvu ya Mungu inapita hapo kati, mizimu ya ukoo imekamata, inaanza kukimbia, kamata katika jina Yesu. Ndio anaanza kuachilia huyo mwingine. Asante, asante, rapa pata kwa jina Yesu. Haya pepo kimbia, kamata, piga kelele una nafasi ya kukamata yule mtu mwingine. Ni watu mikono yako juu. Nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipo, sio bebe. Nguvu ya Mungu inapita hapo hapo inapita. Ndio wewe uliyongamanishwa na madhabahu ya kipepo. Haya, sasa hivi ninakuchomoa. Moja, mbili, tatu. Kule nyuma huyo mama mwachilie. Haya, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie, mwachilie huyo. Haya, moto ukojulie. Haya, kimbia, saidia mama yule kule. Haya, kimbia, moto lao katika jina Yesu. Hapo hapo lipo, hakuna kujificha. Toka kwa jina Yesu, toka kwa
damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Mapepo na majini lazima yakimbie kule mama mkanisheni hapo, hiyo kazi bado haijaisha. Kanisheni tu hapo. Katika jina la Yesu. Mwingine wakati umeinua mikono juu, nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inakufungua. Miguu yako inafunguliwa. Oshakoroko. Katika jina la Yesu. Wanazaretalia hai. Pokea chini mizimu, magonjwa ya kuacha sasa. Katika jina la Yesu. Ina tumikona yako, ina mikona yako kwa polipo. Ina mbuka bado, wewe. Nini njini, mnapooza pepo. Mwoma hii bado. Mingine roa mikono, kule nyuma. Anzae ni kusaidia watu. Pako na pita. Na nusu upako pita kwenye viti. Upako pita kwenye kuta. Kuta, mapanzi yote. Yewake moto wa Roho Mtakatifu. Iwe ni saa ya watu hawa. Asitoke mtu humo mpaka ameguswa na wewe Roho Mtakatifu, mpaka ameguswa na wewe Bwana Yesu. Wengine wamefungwa ni kwenye matumbo yao. Haya mapepo toka, kimbia. Moto, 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 moto katika jina la Yesu.
Kata.